ama kawa kama kawa, hapa leo kuna moto usio zima, moto ambao unawaka. Hey, ndugu yangu nakwambia hapa leo, mambo ni pamba. Nakumbuka kwamba bila kupoteza muda, hapa leo hii nina kijana mmoja ambaye ni moto wa potea mbali. Japo kwa labda utamuona tu labda kimwili, labda pengine umuone vile alivyo, lakini shughuli zake nakwambia kwamba hey ni moto. J Chewy the More Fire DJ. C-H-U-I. Matita appling up for your liking. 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 Like. Full Beat Entertainment DJ Chewy. Slam on your bam bam, DJ up your bam bam. Ready and ready for the gun. DJ Chewy. Chewy. One's on my volcanic. One's on my baby. DJ Chewy the More Fire DJ. One's on my volcanic. One's on my DJ Chewy. One alone. Chewy. Nakwambia kwamba hey ni moto. Na ni mahojiano ambayo tu labda pengine nitakuhitaji wewe ulipe masikio yako na pia na macho yako ili wewe mwenyewe ukajionea hapa. Ili usije ukaliuza maswali, ila tu wewe mwenyewe ujionee hapa. Na tuambie kwa majina ya swa kwanza, wewe ni nani? Kwa majina najulikana mtaa. Jina imesonga. Kama nani swa? Jina najulikana DJ Chewy. DJ Chewy. DJ Chewy. DJ Chewy the More Fire DJ. Chewy mwenyewe. Tuseme labda pengine utapata fama katika YouTube, umekuwa ukivuma vuma pale kama zelebu au mtu ambaye yani anajulikana sana katika ile hali ya kuweza kuleta mambo mapya mapya pale katika YouTube na kuvuma vuma. Tuseme ni wewe ama labda kuna mwingine. Ni mimi. Nisikia mtu akisema dunia DJ Chewy. Hiyo ni wakujiekelea, hiyo ni fake. Sasa mimi wewe ndio mwenyewe? Original. Kwa sababu labda pengine wengi wanashindwa kujua kwamba DJ Chewy labda pengine ni yule mtu ambaye ana mwili mzito, ana ule utambi. Ni wewe tu ama ni vipi? DJ Chewy ni jina kubwa. Ni wewe tu? Ni jina kubwa. Lakini mwenye hilo jina ni mdogo. Ni mdogo wewe hivi. Tuseme wewe ulianza kivipi ukafikia pale kuwa DJ Chewy mwenyewe? Ulitumia mbinu ipi hapa kufikia mahali ulipo? Mimi nilikuwa silali. Haulali? Kila time niko free, niko pale, natoa mamix. Hata watu walikuwa wanauliza mbona natoanga daily, weekly, monthly, siku muziki. Paka hadi nifikie lengo yangu. Ufikie malengo yako? Nifikie international. Ndiyo sasa jina ikaanza kuwa kubwa. Kaza kuwa kubwa. Tuseme labda pengine kimtandao utapata kwamba una zile views karibu ya kumaanisha kwamba labda pengine uenda unazidi kupiga hatua na utafika juu zaidi ya moja ama ni vipi? Mimi kama YouTube na nilekanga ma mix zinasonga zinafikisha hadi 100k views. Zinakuta yani zinatamba. Kutamba tamba pale. Zinatamba hata mimi mwenyewe nashtuka. Unashtuka? Tuseme kwa sasa DJ Chewy, tuseme kwa sasa wewe kama kijana barubaru. Pengine kuna baadhi ya wale ambao pengine labda pengine wanashaka na wewe. Hebu waambie hapa wewe unaweza kufanya nini ili wapate kujua kwamba wewe unaweza kufanya nao pia kitendo ama jambo. Sema hapa. Mimi nataka kuambia wao ma DJ wengine nitawaingiza njeve. Mimi ile moto nimekuja nayo, ile moto iko ndani yangu. Inaweza choma wote. Isipokuwa tu ni vile labda pengine haujapata ile mbinu ya kuweza kutamba. Lakini sasa umeanza kutamba, si kweli? Nimeanza kutamba. Na nimekuja na moto kubwa. Moto kubwa. Hadi wameniita ile jina the More Fire DJ. More Fire DJ. Sasa inabidi sana niwachome. Hii sasa wajue kumekujwa. Tuseme labda pengine ili waonyeshe ishara kwamba leo ni leo moto wa kuotea mbali. Leo ni leo, sema kesho ni muongo. Sasa mimi natia bidii. Kutia bidii. Ili uweze kufikia malengo yako. Ili nifikie ile lengo yangu niwe international. Na tuseme Chewy, haswa labda pengine wewe
una ile entertainment yako ambayo umefungua ama ni vipi? Niko na entertainment. It's Full Beat Entertainment with DJ Chewy. Mimi CEO. Niko na ma DJ. Niko na wasanii. Nafungua studio. Sasa ile entertainment inajiita Full Beat Entertainment. Wengi wameisikia. Sasa si Full Beat Entertainment tumeungana tuko na ma DJ wale wakali wakali. Wale ma artist wabaya wabaya. Wale ambao wanafanya vitu vya. Wale wanafanya yani tumechukua wale watu multi talented. Tuko na ma actor, tuko na nini? Wale multi talented. Sasa tunaingia pale, tunaanza kufanya vitendo vyetu. Na pia vile vile ukiangalia upande huu utapata kwamba hebu jaribu chukua kamera hapo utapata pia kuna wasanii wengine wameketi hapa ambao wamejihami. Wasanii ambao kwa kweli wamefika hapa kwa hamu na gamu ili kuweza kufanya shughuli ili kuweza kwa kweli kufanya mambo kuwa ni safi bomba tukiwa maeneo ya Sijas. Na pia utapata kwamba shughuli hii ni ya kubamba na pia ni moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo Chui, labda pengine la mwisho ungependa labda pengine kusema lipi la mwisho kulingana na shughuli yako haswa ya kuwa DJ? Haya, mimi ningependa kuambia watu wote wanasikizanga DJ Chui na mafans wote wajaribu kunisupport. Ukipata mix ya DJ Chui wewe unachukua una download na tumia mwingine una share. Unaweza pata mix zangu YouTube. Usearch DJ Chui. Facebook unaweza nipata DJ Chui the More Fire DJ. Instagram DJ Chui the More Fire DJ. Na pia bado unaweza tupata pale ma DJ wetu ma artist Full Beat Entertainment. Tuko na ma DJ wakubwa wakubwa kama DJ Ranks. Hakuwa karibu lakini tunamrepresent. DJ Ice alikuwa hapa. Tuko na kina Mzaham, DJ Respect, DJ Rinko. Wengi wengi wa kibao sana. Kibao. Tuko na cameraman wetu na itangwa Mangwe. Hapo ni mbaya. Moto wa kuotea mbali. Kwa kweli hapa ni raha iliyoje. Nakumbuka kwamba mpaka lazima ijapokuwa kuna ile raha tena pia kuna wakati mwingine raha ikiisha basi tunafika mwisho ama tunalikunja jamvi letu. Na tuseme labda pengine wewe Chui, nafikiri kwamba wale vijana wenzako ungependa kuambia lipi la mwisho tukiwa tunafunga ukurasa. Kuambie wale wenzako tukiwa tunalikunja jamvi letu la mwisho ambalo unalo kimawazo. Hebu waambie wenzako sasa popote pale walipo. Kama wewe uko hapo chini, wewe ni DJ, wewe ni artist, amka. Amka chini. Simama imara, anza kutembea. Kutana na watu wakubwa wakubwa. World famous DJ Kanji. You're listening to another DJ Kolonji exclusive. Utaenda upatane na usaidizi yako. Nasema Chui, kabla sijafunga jambo hili. Tuseme kuna wale wasanii ambao labda pengine ni wazuri na pia wako talented ama labda pengine wana vipaji. Lakini tu labda pengine mwishowe wanajikuta katika unywaji wa pombe kupita kiwango na mambo mengine ambao kisha baadaye wanaanza kupoteza mwelekeo. Ungependa kuambia nini? Kama wewe ni msanii unakunywanga pombe si mbaya lakini usipitishe kiwango. Je, unaweza taka ukunywe, kunywa muziki? Ukunywa muziki, kulewa na muziki, wate kulewa na pombe. Ili upate pesa. Kama wewe ni DJ, cheza hadi ulewe. Sasa mimi nge wapatia tu mtisha. Kama wewe ni msanii uko hapo, unaweza nitumia ngoma yako, nikuchezee kwa mix. Inakuja inainuka juu. Safi sana. Na kama kawa ukiwa hapa na DJ, Chui, tukiwa maeneo ya Sijas. Nami nakwambia kwamba kwa heri hadi wakati mwingine kipindi kijacho.